Na hii nitasema, hawa watu wangu wa Kimilili wanakupenda sana. Na mimi nakuhakikishia hapa Kimilili utapata kura zaidi ya 100%. Kwa sababu tutakuwa tukienda kupiga kura, ukiona ule anasimamia kura hapo ni mkumbafu, unasema upige mbili, akisema piga mbili unapiga mbili unakwenda nyumbani. Na tutalinda kura yako kabisa mpaka ukuwe rais wa tano wa nchi ya Kenya. Na hawa watu wa Kimilili, kuna siku yule baba yao ya samaki alikuja hapa Kimilili. Na hawa wananchi wakakuwa hapo majimbo, ngoja kwa sababu mimi niko kama unajua mimi ni unajua huyu ananikumbusha mimi network yangu iko mbali, ananiambia nimesahau Moses Kuria ni party leader. Ni party leader wa chama cha kazi. Sasa Moses Kuria ndiye atakaribisha speaker ya National Assembly, speaker National Assembly akaribisha Lusaka, Kuria yako juu yangu. Zamani tulikuwa tunakunywa na yeye pombe, lakini vile alikuwa party leader akaenda cheo kingine, siku hizi simtafute simuone. Kwa hivyo protocol inaenda namna hiyo, nikimaliza kuongea nitakaribisha Moses Kuria azungumuze, sababu unajua yeye ni viwango ile ya party leader. So yule ambaye nilikuwa nasema hivi. Yule mzee ya kuzimia alikuja hapa Kimilili akahutubia watu wa Kimilili hapa, na watu wa Kimilili wakaniita wakanipigia simu wakanambia, mheshimiwa, iko mganga hapa ameleta mashetani hapa, kuja tuondoe hiyo mashetani. Mimi nikatoka mahali nilikuwa nimeketi, wakanibeba kwa mabega, tukakuja tukafanya ritual, tukaondoa ile mashetani ya mtu ya kuzimia. Na siku hiyo watu wote wafuasi ya mtu ya kuzimia wote walihama, wako kwa Kenya Kwanza, wako nyuma ya William Samoei Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na tena akirudi tutamfanyia hivyo hivyo, hivyo hivyo, wembe ni hiyo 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 hiyo. Ya mwisho kabisa, si mnajua tunapiga kura mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 8. Si mnajua wale ambao wanatafuta kiti ya kuchagua viti za urais. Si ni huyu William Ruto na yule mzee wa kuzimia huko chini. Mutapigia William ama mtu ya kuzimia? Mutapigia William Ruto. Yule mzee aanguke kura arudi Bondo. Aenda afue samaki. Ama afungue kinyozi. Kwa sababu kazi ni kazi. Mimi nawaomba watu wa Kimilili, hiyo siku ikifika, amuka mapema asubuhi uende uchague viongozi wa Kenya Kwanza. Kama kuna mtu ambaye anatafuta kiti yoyote na huyo mtu ako kwa Azimio, ako kwa Jubilee, ako kwa DAP, ako kwa ODM, hata akiomba akusimamie kamati ya mazishi kama mtu ameaga, msipatie yeye. Tafuta mtu ya Kenya Kwanza ndio apatiwe hiyo kazi, ndio. Na mimi hata nimekuja hii mkutano kama niko na wasiwasi sana. Iko watu walikuja kwangu pale asubuhi wakaniambia ati mshahara ya hii mwezi ati nisiharibu, ati ninunue ng'ombe ati ya kuchunga, ati kwa mimi na kwenda nyumbani. Nyinyi watu ya Kimilili, mimi ni mtu wa kwenda nyumbani kweli? Mtanirudisha kama mjumbe yenu? Nione wale watanirudisha, wale watanirudisha, wale watanirudisha. Naibu rais, na hii nafikiria Ken Lusaka ukiwa governor, lazima ushughulikie swala hili sana. Hapa kwangu, naibu rais, kuna watu zaidi ya 6 ambao walikufa kwa kukunywa pombe haramu ya busa hapo Kamukwiwa. Wengine wakakuwa wagonjwa. Na hii tumejaribu kuambia hawa watu wote wawachane na pombe, lakini hata nimeona hata pia kuna OCS wa zamani, si wa sahi. OCS pia wa zamani pia alikuwa pia anakunywa taska. Kumbe kiu ya pombe hii, hata kama wewe ni mdosi uko tuna kiu ya pombe. Hata hawa raia nikijaribu kuambia ati muachane mambo ya pombe, wananiambia acha Rais Uhuru Kenyatta pia huwa anakunywa. Mimi sijui. Sasa lazima tutafute njia. Lazima tutafute njia ambayo serikali yetu ya kaunti pengine yalalishe hiyo busa, alafu waweke viwango ambavyo itahakikisha watu kama wanakunywa busa ikuwe busa ambayo imethibitisha kwamba haitadhuru afya ya mwanadamu. Kwa sababu tangu nizaliwe nikikuwa kijana, sahi nakuwa mtu mzee. Nikikuwa kijana ya mjane,
busa watu walikuwa wanakunywa. Hata wakishika mtu leo wampeleke kotini akitoka anapigia kwa barabara akunywe kidogo kwanza ndio aende. So serikali imeshindwa kumaliza hii pombe haramu. Kama tumeshindwa kumaliza pombe haramu, tutafute njia ambayo itahakikisha tunaiyekagua, inaangaliliwa, ikuwe mzuri kwa kukunywa, inatengenezwa kwa mazingira ambayo ni mzuri, alafu kwa kunywa hapo. Limalizi bandu befwe. Wajano oyo mkana wo mundu wa bundu. Mala aliyo Yesu mundu kunjala seleranga. Lakini bahati mzuri wele kakwikira kwiwe. Mwana mkana yo kakubali ya mwakolandoa mwachengu. Lakini ngawe changano ubirayo aliyo mundu kunekaru manga wa mwanda yesina chayo. Maloli wabe ilo mwana mkana ino nubona wa mwanda kuketi bali ya hijabu watchman bali mbini haba umaye wa jikafu. Ofukiri lakwe. Nuhono nyewe na kunguna serikali ino William Ruto na ba president. Alafu mwenye mrere governor wa mwanda iyo mundu kundiwe mwaru wa kunyanjo. Serikali ya kakulaka nebula ikwe. Mwamsaru saka ita. Yo serikali venda yichewe, ita. Kwa hayo machache, nachukua hii kwa heshima kubwa kukaribisha party leader wa chama cha kazi. Na huyu ndio anakuwa, anatafuta kiti ya governor ya Kiambu, mushe speaker wetu Justin Muturi, kwanza mushe speaker bwana Ken Lusaka, alafu Ken Lusaka ataendesha program ambayo imebaki. Mungu awabariki sana.